Maendeleo ni leo. Upgrade maisha yako leo na Mkopa Solar. Inayokupatia mwangaza kupitia nguvu ya jua kila siku. Pamoja na solar radio, bulb mbili na chaja ya simu. Mkopa Solar inakuja kwako na mpangilio sambamba wa malipo mosmos. Kuanzia shilingi 50 kila siku kwa mwaka mmoja. Na ukimaliza unaweza upgrade kwa kujiongezea solar TV kwa shilingi 50 tu.